kuweza kuishi bila ngono, sehemu ya 4. Naamini ndugu mtazamaji umefuatilia vizuri sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu, na sasa tuko sehemu ya 4. Na hizi zinategemeana. Yaani utanielewa vizuri kama ulipata bahati ya kuangalia sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya 4. Kwa hiyo ni kuombe unapokutana na video labda ni ya 3, ya 4, ya 5, jitahidi uende kwa mtiririko wa series zilivyo, utapata picha kwa upana zaidi kuliko ukidili na mbeleni. Kuna vitu vingi utavimisi nyuma. Somo lililopita la 3 tuliangalia kwamba faida za kuwa single. Na kama ulifuatilia hili somo tulisema kwamba faida kubwa sana ya kuwa single kwamba single ndio msingi wa kujenga ndoa, familia, jamii pamoja na taifa. Kwa hivyo hatuwezi kuwa na taifa kama hakuna jamii. Hatuwezi kuwa na jamii kama hakuna familia. Hatuwezi kuwa na familia kama hakuna ndoa. Hatuwezi kuwa na ndoa kama hakuna mtu mmoja mke na mtu mmoja mume. Na hii niiseme vizuri kabisa. Ndoa ni muunganiko wa mtu mmoja mke na mtu mmoja mume. Ndoa ama jinsia tulizonazo binadamu hazikuchaguliwa na mtu. Nisikilize vizuri, twende sehemu ya 4 tuelewane. Hakuna kati yetu aliyechagua jinsia, nataka niwe mwanamke au nataka niwe mwanaume. Na hatuwezi kuchagua jinsia tukiwa tayari tuna jinsia. Unamaanisha nini? Unaporudi kwenye msingi wa uumbaji utagundua kabisa Mungu wakati anamuumba mtu kwa mfano wake alimuumba mtu wa kwanza. Tulijifunza somo la 3. Mtu wa kwanza alikuwa ni mwanaume na alikuwa akiitwa Adamu. Nani alimchagulia Adamu kuwa mwanaume? Sio yoyote yule. Aliyemchagulia Adamu kuwa mwanaume ni Mungu, na sio Adamu alichagua. Na naomba twende vizuri. Wakati kitabu cha Mwanzo 1 fungu la kwanza kinasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, kikiwa kina maana kwamba kabla Mungu hajaumba kitu chochote alikuwa yeye peke yake. Kwa hiyo Mungu akiwa peke yake akaamua yeye, sio binadamu aliyowaumba, hapana, yeye Mungu akaamua. Maana yeye ndio manufacturer, yeye ndio mtengenezaji. Yaani aliyetengeneza simu ya Motorola yeye ndo aliamua simu iweje, ionekanaje, na umbile alilitoa yeye aliyoitengeneza. Aliyetengeneza Mitsubishi Benz yeye ndo aliamua iweje. Hata hizi chupa za maji ambazo zinawekwa maji tunazinunua zina umbile linaloonekana. Aliye design lile umbile sio chupa. Chupa haikuomba idizainiwe, isipokuwa mtengenezaji wa ile chupa yeye ndio aliye idesign iwe vile. Vivyo hivyo magorofa tunayoyaona Kariakoo, Posta, yale majengo tunayoyaona, yuko designer aliyeamua umbile likae vile, na sio gorofa lenyewe linaamua. Sasa ukirudi kwenye vitabu vya dini, tunaamini kabisa kwamba aliyechagua jinsia sio mtu, ila Mungu ndio alichagua mtu awe na jinsia ya aina gani. Kwa hiyo wakati Mungu anaanza kuumba anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani, wadudu watambao. Mungu wakati anazungumzia hivyo, yeye ndo alikuwa ameamua. Sikiliza vizuri, hata sisi binadamu kuumbwa, Mungu hakutuomba atuumbe, Mungu hakutuuliza atuumbe, ila Mungu mwenyewe aliamua atuumbe. Leo duniani tuna makundi mawili ya watu. Tuna mtu mwanamke na tuna mtu mwanaume. Na katika haya makundi mawili ya watu ambaye ni mtu mwanamke na mtu mwanaume, ni makundi ambayo aliyechagua kutuumba hivyo ni Mungu. Kwa nini Mungu alichagua hivyo? Sikiliza vizuri rafiki yangu. Mungu wakati anamuumba mtu wa kwanza, ukisoma kwenye Mwanzo 2 fungu la 7, Biblia inasema Mungu akachukua mavumbi ya ardhi akayafinyanga, kisha akapulizia pumzi ya uhai. Kwa hiyo kulikuwa kuna muunganiko wa vitu vikubwa viwili wakati mtu wa kwanza anaumbwa, na aliyechagua haya matirio ya kumuumba mtu sio mtu. Aliyechagua haya matirio ni Mungu mwenyewe. Kwa kupenda kwake aliamua, nitamuumba mtu kwa kumtoa kwenye mavumbi ya ardhi, kisha nitampulizia pumzi ya uhai. Na kwa sababu hiyo Mungu akachukua mavumbi ya ardhi akayatengeneza, kisha akapulizia pumzi ya uhai. Ukiisoma Biblia kwa kufikiria utagundua hii inapatikana katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5 fungu la 23.
Wathesalonike wa kwanza 5 fungu la 23 linataja vitu vikubwa vitatu. Kitu cha kwanza anasema roho, kitu cha pili anasema mwili, kitu cha tatu anasema nafsi. Lugha ya Kiingereza inasema body, spirit, soul. Binadamu wakati anaumbwa, Mungu alichukua mavumbi ya ardhi akatengeneza umbile hili unaloliona linaloonekana la nje, na yako ya aina mbili. Kuna umbile la nje linaloonekana la kiume na kuna umbile la nje linaloonekana la kike. Sikiliza vizuri rafiki yangu, nielewe nakotaka twende leo. Mungu alichukua mavumbi ya ardhi akapulizia pumzi ya uhai, yakazalisha kitu kinaitwa nafsi hai. Kwa hiyo nafsi hai ni muunganiko kati ya roho wa Mungu, pumzi ambao alipuliziwa mwanadamu, lakini pia na mwili, kisha akawa nafsi hai. Mungu akachagua nafsi hai ya kwanza aliyoiumba iwe mwanaume. Mwanaume sio mtu alichagua kuwa mwanaume, ila Mungu alichagua mtu wa kwanza kumuumba kuwa mwanaume. Vivyo hivyo Mungu alipotaka kumuumba mtu wa pili, hakurudi kwenye hakurudi kwenye mavumbi kwenda kumuumba mtu wa pili. Mungu alipotaka kumuumba mtu wa pili, Biblia inasema Mungu akampa mtu usingizi. Mwanzo 2 anzia fungu la 21. Adamu akapewa usingizi, kisha Mungu akachukua sehemu ya Adamu akatengeneza tena lisanamu, likalipulizia pumzi ya uhai, akatokea mtu wa pili. Mtu wa pili aliitwa mwanamke na mtu wa pili aliitwa mwanaume. Lugha ya nzuri kwenye Kiingereza inasema woman. Woman inatokana na neno wumbu ambao ni wo. Wumbu maana yake kwa lugha yetu nyepesi ya Kiswahili ni mfuko wa uzazi. Kwa hiyo mwanamke ama maana yake ni mtu mwenye mfuko wa uzazi. Sikiliza vizuri, mwanamke ni mtu mwenye mfuko wa uzazi. Nani alichagua huyo mtu awe na mfuko wa uzazi? Ni Mungu mwenyewe aliamua mwanamke akampa mfuko wa uzazi. Ukija mwanaume ni mtu mwenye mbegu. Kwa hiyo mwanaume ana mbegu, mwanamke ana mfuko wa uzazi. Kwa hiyo mwanamke na mwanaume hatuko sawa, mwanamke na mwanaume tupo sawa. Pastor, mbona unanichanganya? Unasema hatuko sawa, tuko sawa, unamaanisha nini? Nisikilize vizuri rafiki yangu. Mwanamke na mwanaume wote wana kichwa, mwanamke na mwanaume wote wana shingo, mwanamke na mwanaume wote wana mabega, mwanamke na mwanaume wote wana vifua, mwanamke na mwanaume wote wana maziwa, mwanamke na mwanaume wote wana tumbo, mwanamke mwanaume wote wana kitovu, mwanamke mwanaume wote wana via vya uzazi, mwanamke mwanaume wote wana miguu miwili, mwanamke mwanaume wote wana mapaja, mwanamke mwanaume wote wana vidole vitano vya miguu, vyote jumla 10, wana macho mawili, wana matundu mawili ya pua. Hapo tunasema mwanamke na mwanaume wako sawa, kwa sababu kila alichonacho mwanamke physically na mwanaume anacho. Lakini nisikilize pia, mwanamke na mwanaume hawako sawa. Kwa nini hawako sawa? Ni wote kweli wana kifua, wote kweli wana maziwa, lakini maziwa ya mwanamke yana uwezo wa kumlisha mtoto na ni makubwa. Maziwa ya mwanaume ni madogo. Tayari hatuko sawa. Lakini mwanamke kila mwezi huwa anaingia kwenye hali ya wanawake, lakini mwanaume haingii. Mwanamke ana mfuko wa uzazi, anashika mimba, inakaa miezi 9, kisha mtoto anazaliwa. Lakini mwanaume hashiki mimba, ila ana mbegu zinazosababisha mimba. Kwa hiyo mwanamke na mwanaume hatuko sawa, na utofauti wetu sio udhaifu. Tuko tofauti kulingana na mpango Mungu anaohitaji tuufanye. Mpango upi? Mungu alidesign kutoka kwa mwanamke na mwanaume watoto wazaliwe. Sasa mtoto ili azaliwe lazima awepo mwanamke na mwanaume. Huwezi kuzaa mtoto mwanaume na mwanaume kwa sababu Mungu hakuumba hivyo. Huwezi kuzaa mtoto mwanamke na mwanamke kwa sababu Mungu hakuumba hivyo. Kwa mantiki hiyo, nataka leo tuangalie kitu muhimu sana. Pamoja na kwamba duniani tuna makundi mawili ya watu, mwanamke na mwanaume, lakini kuna makundi mawili ya watu ndani ya makundi mawili ya watu. Pastor, unamaanisha nini? Narudia, kuna makundi mawili ya watu ndani ya makundi mawili ya watu. Pastor, unamaanisha nini? Tuna makundi ya watu wanaume na watu wanawake. Ndani ya watu wanaume na watu wanawake tuna watu waaminifu wanaomtii Mungu aliyewaumba, na kuna watu wasio waaminifu wanaomtii shetani ambayo sio Mungu aliyewaumba. Na kwa sababu hiyo unapaswa kuwa macho duniani. Chochote kinachoendelea duniani, consult, je, hiki kilivyo ndivyo Mungu anavyohitaji kiwe? Ni kweli tumeambiwa tuoane,
Mungu alianzisha ndoa, lakini Mungu alikuwa anahitaji ndoa gani aliyoianzisha? Mungu alianzisha ndoa kwa sababu gani? Kuna mambo mawili watu wanayachanganya. Wengi wetu huwa tunafikiri kwamba Mungu alimuumba mwanamke tu kwa ajili ya tendo la ndoa, na ukumbuke kichwa cha somo letu kinasema, je, unaweza kuishi pasipo kufanya ngono? Sikiliza vizuri. Kwa nini tunafanya tendo la ndoa? Ni kitu muhimu sana kujua. Biblia katika Mwanzo 1 fungu la 28 anasema Mungu akawabariki akawaambia, zaeni mkaongezeke. Kwa hiyo Mungu alidisaini namna ambavyo binadamu wataingia duniani. Mungu anisaidie unielewe vizuri. Mungu alidisaini namna anavyotaka binadamu waingie duniani. Binadamu wa kwanza alitokeaje? Mavumbi ya ardhi, Mungu akapulizia pumzi ya uhai, akawa nafsi hai. Huyo ni binadamu wa kwanza. Binadamu wa pili alitokeaje? Mke wake na Adamu. Mungu alichukua sehemu ya Adamu akamtengeneza mwanamke, wakawa wawili. Je, mtu wa tatu anatoka wapi? Kama wa kwanza alitoka kwenye mavumbi ya ardhi, wa pili alitoka kwenye ubavu wa Adamu, je, mtu wa tatu atatoka wapi? Ndipo Mungu anatengeneza program endelevu, na unisikilize vizuri, ni Mungu aliyeamua hiyo program endelevu. Sitarudi tena kwenye mavumbi ya ardhi kumtengeneza mtu, lakini pia sitamtoa tena Adamu ubavu. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke nimempa mfuko wa uzazi, mwanaume nimempa mbegu. Wakikutana wawili wataendelea kuzaliana. Umewahi kujiuliza swali, kwa nini tunafanya ngono? Sasa nibadilishe kutumia lugha ambayo wengi wanaipenda niitumie. Kwa nini tunafanya tendo la ndoa? Cha kwanza, tendo la ndoa linafanyika kwenye ndoa. Ndoa ya mwanamke na mwanaume ndiyo tunaruhusiwa kulifanya tendo la ndoa. Kwa nini tunafanya tendo la ndoa? Kwa sababu Mungu alidisaini tendo la ndoa liendelee kuwa sababu ya kuleta watu duniani, kwa sababu Mungu hakutaka mtu mmoja tu, ila alianza na mtu mmoja tu, akaja mtu wa pili, akawataka watu wawili wawe mke na mume, ili waendelee kupata watu watatu, wanne, watano, baadaye iwe familia, baadaye iwe jamii, baadaye iwe taifa. Kwa hiyo Mungu alidisaini tendo la ndoa kwa ajili ya kuzaliana. Kuna mambo mawili watu wanachanganya. Mungu alipomuumba Adamu, Adamu alikuwa bikra, hajawahi kukutana na mwanamke. Mungu alipomuumba mwanamke, mwanamke alikuwa bikra, hajawahi kukutana na mwanaume. Walipokutana wawili wakaamua kuoana kwa mara ya kwanza, ndipo wakaanza kushiriki tendo la ndoa. Adamu na mkewe walishiriki tendo la ndoa kwa sababu designer aliyodesign tendo la ndoa ni Mungu. Na nikifika hapa nawaambiaga, sio vibaya, tendo la ndoa ni kitu kizuri. Na ndio maana ukisoma Biblia Mwanzo 1:31 inasema, na kila alichokifanya Mungu alikiona kuwa chema. Kwa hiyo tendo la ndoa ni jambo jema. Issue unalifanya, kwa nini unalifanya? Na hapo ndipo watu wengi wana miss. Hatufanyi tendo la ndoa kwa ajili ya radha. Napenda lugha ya Kiingereza inasema enjoyment. Hatufanyi ili tufurahie, hapana. Tunafanya kwa sababu Mungu analihitaji lifanyike kwenye ndoa ili lizalishe watoto. Kwa hiyo kusudi la tendo la ndoa ni kuzaliana. Narudia tena, kusudi la tendo la ndoa ni kuzaliana. Lakini katika kusudi la tendo la ndoa ili tuzaliane, Mungu akaweka kitu kingine cha pili. Kitu gani? Radha, kufurahia. Lugha nyepesi niiseme utamu. Utamu ni kitu ambacho Mungu amekiweka ndani ya tendo la ndoa. Lakini kwa nini tunalifanya mke na mume? Ili tulete watoto duniani. Nisikilize vizuri, mtu wa Mungu. Leo watu wengi wanaishi kwa kufanya tendo la ndoa kabla hawajaoa. Cha kwanza, hawataki kurudi kujifunza huyu designer aliyetengeneza mwanamke na mwanaume na akaruhusu liwe tendo la ndoa, analihitaji tulifanyeje? Leo unakuta kijana hajaoa tayari ana wanawake watatu. Mwanamke hujaolewa tayari una wanaume 6. Angalia kitu kibaya tusichokijua. Unapoanza kulifanya tendo la ndoa kabla ya ndoa, swali umewahi kujiuliza, unapofanya tendo la ndoa kabla ya ndoa huwa unatafuta nini? Utagundua hautafuti kusudi la Mungu, ila unatafuta utamu. Na ndio maana, kwa sababu watu wametoka kwenye lengo la Mungu, wako kwenye entertainment, wanahitaji enjoyment. Na kwa sababu hiyo wanakuwa, mtu mmoja anakuwa na mahusiano zaidi ya moja, analala na binti huyu, analala na binti huyu, analala na binti huyu. Ukimuuliza unatafuta nini, anakwambia huyu ni mrefu, nataka ni muonje mrefu yukoje. Huyu ni mfupi, nataka nijue mfupi upoje. Maanake huyu mtu hatumii akili na maelekezo ya Mungu, ila anaendeshwa na tamaa ya mwili kulingana na macho yake, lakini hahitaji kurudi kwenye misingi Mungu alivyotaka.
Mungu alivyotaka. Hajatuzuia kufanya tendo la ndoa, lakini anahitaji mwanaume mmoja na mwanamke mmoja waoane, kisha ndo washiriki tendo la ndoa. Kwa nini wanashiriki? Ili kuleta kizazi duniani. Okay. Kwenye kushiriki ili kuleta kizazi ndipo Mungu akaweka kitu kinaitwa enjoyment. Sasa leo duniani vijana wengi, Mungu aingilie kati, atusaidie. Hatutaki kurudi kwenye basis za Mungu, tunaamua kujitengenezea wenyewe tunavyotaka, na kwa sababu hiyo tunaingia katika matatizo makubwa sana. Kwa nini tunaingia katika matatizo makubwa sana? Nisikilize vizuri, haya mambo machache ni muhimu, yatakusaidia. Nikupe mfano. Binadamu aliyezoea kula mboga mbili ama amesha kula mboga 6, yani ugali kala na nyama na maharage, kesho kala ugali, ndizi na kisamvu, maana yake ameonja ugali na mboga tofauti. Je, ukimtengenezea ugali na maharage siku zote zilizosalia za maisha yake, ataweza? Hatoweza. Kuna madhara makubwa sana kushiriki tendo la ndoa na watu tofauti tofauti, kwa sababu kabla hujaoa kila unayeshiriki naye tendo la ndoa hayuko sawa. Cha pili, unakuwa na experience kubwa, maana umekutana na watu tofauti. Kwa mantiki hiyo, utakapoingia kwenye ndoa hauwezi kubaki na mmoja. Kwa nini? Kwa sababu umezoea hiyo tabia, na nilisema masomo ya kwanza, ndoa haimbadilishi mtu alivyo. Vile ulivyo kabla ya ndoa ndivyo utakavyokuwa ndani ya ndoa. Kwa hiyo kama wewe ni kijana usiye mwaminifu kwa Mungu, unalala na vijana wa kike na wa kiume, yani wewe ni mwanaume unalala na wanawake, na wewe ni mwanamke unalala na wanaume kabla hujaolewa, maana yake hivyo ulivyo pia ukiolewa utabaki kuwa hivyo ulivyo, maana ndoa haikubadilishi. Cha msingi unachopaswa kukifanya, rudi Mwanzo 1 na Mwanzo 2, ujifunze hivi Biblia inasemaje, mwanamke na mwanaume wanapoingia kwenye ndoa walikuwa na sifa gani, kisha anza kuishi umo. Napenda sana, kuna mfano mmoja ulitumiwa na mwandishi mmoja anaitwa Miles Monroe. Huu mfano, alichukua mayai mawili, alichukua yai visa, akachukua na yai zima, akayapasua, akatengeneza mkalango wa yai, aliita omelette. Alipomaliza kutengeneza mkalango wa yai visa na zima, alipotenga, watu walishindwa kula kwa sababu ulikuwa na harufu mbaya ya ile visa. Swali linakuja hapa, kwa nini yai zima lilipochanganywa na visa harufu ikawa mbaya? Kwa sababu yai zima ukichanganya na visa, kile kinachozalishwa ni kibaya tu, hakiwezi kufaa. Lakini akafanya jaribio la pili, akachukua yai zima akachanganya na yai zima, alipotengeneza akatoa omelette nzuri na watu wakala. Leo duniani tuna makundi ya watu wanaowakilishwa na hayo mayai. Wako vijana wa kiume na wa kike ambao ni waaminifu kwa Mungu, wanajua kwa nini wanahitaji ndoa, na kwa sababu hiyo wanajitunza, hawashiriki tendo la ndoa kabla ya ndoa, maana wanajua wanaruhusiwa kulifanya tendo la ndoa, lakini wakiwa ndani ya ndoa, maana yake hao sio mayai visa, ni mayai mazuri. Lakini hii dunia leo, Mungu atusaidie, nasema kwa majonzi, na ninaogopa miaka 10 kutoka sasa, sijui tutakuwa na kizazi cha aina gani. Dunia hii leo, mtu hajaolewa hajali kabisa, anaishi maisha ambayo sio sahihi, maana yake ni yai lililoharibika. Sasa unaposema unakwenda kuoa, umewahi kukaa kujiuliza, wewe unaohitaji kuoa na wewe unaohitaji kuolewa, unataka kuolewa na nani na unataka kumuoa nani? Na kabla hujajiuliza unataka kumuoa nani na unataka kuolewa na nani, umewahi kujiuliza hii swali, wewe unayetaka kuoa, wewe unayetaka kuolewa, wewe upoje? Wewe ni yai visa au ni yai zima? Maana kuna wakati unaweza kukuta wewe ni yai visa, and then unapoangalia duniani unataka upate yai zima ili ulioe. Hapo hakuna ndoa. Yai visa ukichanganya na yai zima, kitakachozalishwa hapo hakiwezi kulika. Kwa mantiki hiyo, usiangalie tu unayehitaji kumuoa, usiangalie tu anayehitaji kukuoa. Hebu turudi kwenye misingi. Je, hao wanaotaka kuoana hao wana maisha gani wao binafsi kabla hawajaingia kwenye ndoa? Ninapenda sana kitabu cha Mithali, naomba nisome pamoja na wewe. Mithali 25 na lile fungu la 28. Anasema hivi, Mithali 25 fungu la 28 ama Proverbs. Anasema hivi, asiye tawala roho yake ni mfano wa mji uliobomolewa usio na kuta.
asiyetawala roho yake ni mfano wa mji uliobomolewa usiokuwa na kuta. Yaani mji unakuwa ndani, alafu unapaswa uwekewe fensi. Sasa wanasema mtu asiyetawala roho yake. Na ukumbuke wakati mtu anaumbwa kulikuwa kuna roho, kuna mwili, wakazalisha nafsi. Maana yake ni nini? Mtu asiyetunza mahusiano yake na Mungu, maana Mungu ni roho, imetupasa tumwabudu katika roho na kweli. Kitabu cha Yohana 4 fungu la 24. Mungu ni roho, na wao wanaopaswa kumwabudu imewapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa mantiki hiyo, sisi wanadamu tunapaswa tujilinde. Tunajilinda na nani? Na kila anayekwenda kinyume na makusudi ya Mungu. Mungu alitaka ndoa ya mwanamke na mwanaume safi, wanaopaswa kuingia kwenye ndoa, wasiokuwa na mawaa. Kwa mantiki hiyo, unapaswa wewe ujilinde. Napenda mtu amejaribu kulifafanua ili fungu kwa Kiingereza. Anasema hivi: he who does not have full control of himself, mtu asiyeweza kujitawala yeye mwenyewe, is like an open city for everyone to take over and rule. Mtu asiyeweza kujizuia yeye mwenyewe ni sawa na mji usiokuwa na kuta. Mtu yoyote anaweza akaingia na akatawala. Hii inazungumzia karakta kulingana na misingi ya Mungu anavyotaka. Ukiwa haujui Mungu anataka nini, wewe utakuwa ni kibinadamu ambaye kila mwanaume atapita kukuchezea wewe, kwa sababu hujui unachotaka. Na kwa sababu hujui unachotaka, ukiwa barabarani kijana akakutongoza, unamkubalia, analala na wewe ukijua ndo utaolewa, baadaye anakuacha. Kesho unakutana na mwingine, analala na wewe, kesho kutwa anakuacha. Mtondogoo unakutana na mwingine, analala na wewe, anakuacha. Baadaye unajikuta umepoteza. Na nikifika hapa huwa napataga uchungu sana, especially kwa wanawake. Binti zangu, jitawale, jitunze, ishi maadili ya Mungu. Leo kwenye dunia, wewe mwanamke, maumbile yako ni ya ndani. Kila mwanaume unayelala naye anaharibu maumbile yako. Kitakachotokea, mpaka sasa umelala na wanaume 20, umelala na wanaume 10, unafikiri we bado ni yule yule unayepaswa kuwa kama ulivyokuwa awali? Hawa wanaume kama aliweza kuja kwako akakutongoza akalala na wewe, unafikiri wewe ni mtu unayefaa kwake kuwa mke? Tunapaswa tuamke, tuwe macho, tujilinde. Nimependa tena vesi ya pili ambayo ametumia kuitafsiri. Anasema anyone who does not know who he or she is become fair game for everyone else to mold into another image. Mtu yoyote asiyejijua yeye ni nani anakuwa ni uwanja wa mazoezi wa kila mtu. Sasa tunajijuaje sisi ni wakina nani? Lazima turudi kwenye msingi wa Mungu anatakaje. Hatujajiumba, haujachagua jinsia, yuko aliyekutengeneza na kukuweka duniani. Huyu Mungu ana mpango na maisha yako. Usiwe na haraka, usiendeshwe na watu wengine. Kuwa mtu mwenye mipaka, unayejielewa, unayejiheshimu na unayejirinda, na usitegemee utalindwa na mtu mwingine. Mabinti, sikatazi usitongozwe. Wewe ni binti, kutongozwa sio kosa. Yawezekana uko barabarani, uko kwenye gari, uko wapi, kutongozwa sio shida. Lakini wewe unajilindaje? Unajiwekeaje mipaka? Leo kuna watu wanahitaji kuolewa na anajua eti kila mwanaume atakapomhitaji anamkubali. Unakuta una wanaume 3, eti wote unawasikilizia, yupi atakuwa mume wangu? Wewe una matatizo, kwa sababu kama una wanaume 3 wote unawasikilizia, yupi atakuwa mwanaume wangu? Maana wewe hujui unachotaka. Lakini mwanamke mwaminifu kwa Mungu, anayeishi makusudi ya Mungu, anayejitunza na kujiheshimu, anajua anachotaka, ana mipaka, anajua nini anataka. Na kwa sababu hiyo, hata anapokuja mwanaume kuapply akiwa anamhitaji, yuko careful. Anaweza akakubali, sawa, unanipenda, sawa, na mimi nakupenda, unataka tuoane, sawa. Swali la kwanza, unataka unioe lini? Hivi mabinti, unashindwa kujua wakati mwanaume anakufuata kukutongoza, unapomuuliza unataka unioe lini, alafu yeye ajui anataka kuoe lini, ila anahitaji kuwa na wewe, anatafuta nini kwako? Asiyejua anataka kuoe lini anaweza akajua kwa nini anataka mahusiano na wewe? Kwa sababu unapoanzisha mahusiano lazima ujue unataka yaende wapi na kwa nini. Sasa mtu anakuja kwako anakuambia nakupenda, nataka nikuoe lini, Mungu akijalia. Kwa hiyo unaishi kwenye mahusiano kwa kubahatisha, hujui lini unaolewa, ila unasubiri Mungu ajalie. Una akili timamu kweli?
Kwa nini mtu anapokuja kwako kukwambia anakuhitaji akuoe lini, kwa nini asikwambie ni mwezi wa 4, mwezi wa 5? Kwa sababu ameshajipanga na anajua anakokwenda. Niwaombe mabinti, nimesitumia tu maneno mabinti kwa sababu wao wanafatwa. Wanaume tunaamua kuoa muda wowote. Binti hawezi kuamua kuoa, yeye anaimba usinipite Mwokozi, anasubiria lini kijana atakuja. Lakini mwanaume wakati wowote anataka kuoa. Nisikilize vizuri, si promoti uuni kwa wanaume, nasema ili binti ujifunze. Mwanaume hata awe muuni vipi, ukifika wakati akataka kuoa ataoa, hata kama ndoa itakuwa mbaya, hata kama kwenye ndoa yake atapitia mambo mabaya. Nasikiliza, huyu mwanaume awe muuni ataoa, ndoa ikiwa mbaya ataacha na ataoa mtu mwingine. Wewe binti ukiwa muuni, ukiharibu sifa yako hakuna atakaye kuoa, na ukiachika historia yako itadumu. Kila atakayekutaka atambua aliachika. Sasa usalama wetu uko wapi tunapohitaji kujiinvolve na haya masuala ya mahusiano? Rudi kwenye maelekezo ya Mungu. Ndugu zangu, utakaporudi kwenye maelekezo ya Mungu utaanza kujiwekeza kuwa mtu special, utakuwa bidhaa ambayo kila mtu atahitaji. Hebu imagine wewe ni mwanamke unayejiheshimu, unayejipenda, una mipaka. Kila mwanaume unajua namna ya kuinteract naye, anayekuja kukuchezea na kukuta una misimamo. Hata wanaume wakikaa kukujadili, wanakujadili katika mtazamo chanya. Wanasema huyo binti mnamwonaje? Huyo binti anajielewa bwana. Huyo binti ametulia. Unatengeneza thamani yako kwa jamii, ndio itakao kusababisha uolewe. Leo kuna wakati mimi nakaa, mnisamee, nakaaga kufikiria. We ukitaka na we kaa ufikirie, na najua watu wasiofikiri wataanza tu kuwataki pasipo kujua. Fikiria hivi, leo tuna mabinti uso wake kaweka makeup, nywele zake kazitengeneza vizuri, lakini mwili wake ameshalala na wanaume 27. Unafikiri muonekano wako na undani wako wewe unafaa kuolewa? Kwa nje unaonekana mzuri, lakini bidhaa ndani imekwisha kuharibika. Sawa sawa na ukute tunda, kwa nje linaonekana vizuri. Hivi umewahi kuibiwa? Mimi iliwahi kunitokea miaka ya nyuma. Umewahi kwenda kuibiwa kwamba unaambiwa unauziwa kitu, alafu wale watu wanabadilishaga mfuko. Unakuta kwenye ule mfuko anakuonyesha kabisa simu, anaidumbukiza. Ile simu akishaidumbukiza anabadilisha mfuko, unapewa mfuko ule ule, ila ndani unajiwe. Ukija mbele kufungua unakuta jiwe, sio simu. Ndivyo sasa hivi watu wengi wako feki, wanaume na wanawake. Nje wana makeup, wanaume nje wamenyoa, wamejitengeneza vizuri, lakini ndani hakuna simu, kuna jiwe. Muonekano wa nje na wa ndani ni vitu viwili tofauti. Na kuomba kuanzia leo, unavyoonekana nje ndivyo uwe ndani. Leo kuna wakati unakaa unaangalia, eti mwanamke anaona sifa kusema kwamba amewahi kuwa na mahusiano ya kingono na watu 40 na watu 15 na watu 20 na watu 7. Hivi unafikiri hiyo inajenga thamani gani kwako? Hivi unaonaje ukitengeneza sifa ya kuwa mwanamke unayejiheshimu na kujitunza? Na mwanaume unajisikiaje ukijenga heshima ya kujitunza na kuwa mtu bora? Kama kila binadamu ataamka kwenye usingizi, tukaacha kuishi kulingana na fasheni zilizo kinyume na Mungu, tukaamua kurudi kwenye misingi ya Mungu, nataka nikuhakikishie wewe ni wa thamani. Yawezekana kwa somo hili ukajiuliza hili swali, okay pastor, umefundisha, nimeelewa. Sasa mimi nilishakosea, nifanyaje? Nisikilize unayenisikiliza. Kukosea sio shida. Yawezekana ulikosea kwa sababu hujajifunza hichi tulichojifunza. Biblia anasema hivi, yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwa Mungu. Leo kama umejifunza na kuelewa, amua leo kuanza kuishi maisha mapya. Na ukiamua leo kuishi maisha mapya, bado Mungu anaweza kuijenga thamani yako. Nikukaribishe usikose somo la 5. Ni muhimu sana. Kama leo umenielewa, nenda ufanyie kazi, itakusaidia katika maisha yako. Mungu akubariki. Mungu akusaidie unapochukua hatua mpya za kuyaanza maisha mapya yatakayojenga thamani yako. Asante na uwe na wakati mwema.